Karibu tena kwa mara nyingine. Hapa sasa tunaenda kuelekezana ni jinsi gani unaweza ukafanya kazi kwenye hii site ya AOL. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya na kuja kukuchambulia kwa ufupi ili mradi uweze kuielewa hii site unawezaje ukafanya kazi, au sio? Kama hapo nilipogusa ni sehemu ya nyumbani. Yaani sehemu hii kuna vitu mbalimbali, kama kuna ofa mbalimbali. Hii sehemu inaonyesha watu waliofanikiwa pia. Pia hapa kama unavyoona kuna invite friend. Hii ni ya kualika marafiki. Sasa hapa tunaenda kugusa sehemu hii hapa. Ngoja set vizuri. Tunaenda kugusa hapa kituo cha kazi. Unaona? Sehemu hii sasa utaenda kukuta level zako ambazo umezifikia. Kwa sasa tuko level ya kawaida. Hiyo ya kwanza kabisa, afu kuna level 1 ambayo ni VIP 1, kuna VIP 2. Hivi vinaenda kwa sababu ya kualika watu, na pia unaweza kununua hivi VIP 2, kanunua VIP 3, ukawa unapata pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo utakliki sehemu ya kwanza. Hapo utakutana hizi kazi ambazo unatakiwa nanilio. Kwa hiyo ukigusa hapo juu sehemu ya kwanza ambako wameandika pokea, kwa sababu mimi nimeweka lugha ya Kiswahili mradi kidogo niweze kuelewa, na nashukuru na kuweka lugha hii. Inakuwa kuna mambo mengine yanarahisishia kwa sababu mimi Kiingereza sio sana. Kwa hiyo hapo ukigusa sehemu ya pokea, hayo maswali yatakuwa yamejumuishwa. Unagusa maswali matatu, mwisho ni maswali matatu tu. Hiyo ya Facebook, hiyo Instagram, maswali matatu tu kwa siku. Kama utachagua Facebook ni hayo maswali matatu ama kazi tatu ambazo unapaswa kuzifanya. Kwa hiyo ukiingia hapa ambako kuna rekodi unakutana na zile kazi ambazo kule umezisave, ambazo umezipokea. Kwa hiyo kama unataka kuzifanya uta open linki. Ukisha open link unaenda kutazama hiyo video YouTube. Ukishatazama unapiga screenshot. Ukishapiga screenshot unakuja kugusa kwenye hiyo sehemu ya kamera hapo. Yaani ukisha screenshot tayari hiyo video, unarudi unagusa kwenye hiyo sehemu ya kamera, unaenda kuchagua ile screenshot. Kwa hiyo hapa patakuwa panazunguka, mwisho wa siku panakamilika. Kwa hiyo unawasilisha. Tena link nyingine pia ni hivyo na nani. Kwa hadi kumaliza hizi kazi tatu utapata euro 1.5. Umeona? Euro 1.5 baada ya kukamilika hizi kazi. Nadhani hapo utakuwa umenielewa, sijui. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tuhamie sehemu nyingine. Sehemu nyingine ambayo pia unaweza ndio usielewe, sehemu ya wasifu. Ngoja tu hapa nyumbani, ngoja tuingie sehemu ya wasifu. Hapa sehemu ya wasifu tutaenda kuangalia kiasi ambacho ulichokiingiza. Kama unahitaji kutoa fedha, nadhani hapo utakuwa unaona kuna sehemu ambako wameandika charge upya. Hiyo sehemu ya VIP ndio sehemu ambayo tumetoka kuzungumzia mwanzo. Kwa hiyo ukiwa VIP basi unagusa hapo VIP na kuweza kunanilio kufanya hizo kazi, na unapata kazi nyingi zaidi na unapata pesa nyingi zaidi kwa sababu wewe ni VIP. Sasa nimeingia sehemu ambako kuna linki za mitandao mbalimbali. Kuna Instagram hapo. Kuna TikTok. Inategemea na wewe umejiunga wapi, au sio? Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo kwamba nina grupo ambalo la WhatsApp la sinema na maisha. Chini ya kuna description utaona. Pia nina katika Telegram na channel pia unaweza kaingia huko tukawasiliana, tukafahamishana zaidi ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya. Pia pesa una withdraw vipi, utakutumia mbinu withdraw pesa. Kwa sababu changamoto inakuwa kwenye withdraw. Kwa hiyo nitakuelekeza ili mradi uweze kufahamu una withdraw vipi pesa. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kwa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, pia unaweza comment ama unaweza like.